Kale. Aya, practical ya mwisho kabisa kwa wana chemistry. Wanataka watengeneze oxygen. Hiyo hewa unayoivuta hiyo. Wanatengeneza mimi naye nusu. Nitakuongezea leo. Yaani hawa ndo wanajiandaa ukipeleka hospitali umeshi. Yaani uweze kufumua ndugu yangu. Sikia sijui amefaa wapi. Sijui anapumua kutumia nini ndio hapa sasa wanataka watengeneze. Alafu watakuruhia kukuonesha kwamba oxygen ipo kweli. Si ndio hivyo? Aya. Kazi. Tendelee. Wenyewe bana wanatumia kwanza maji ya ajabu. Haya maji yacho mio kabisa. Ni maji tu kama unavyojua. Sijui amekiwa nini mpaka wachake kunywa. Alafu anachokiongeza kingine, ngoja nione kwa umakini. Hapa, yani ndo wale wanachukua damu wanaibadilisha kuwa maji. Na matufanya ya mwisho baada tupate katika file kwenda kule. Ya mwisho ndo hiyo wanasema ni surprise wanatengenezea mapulizo. Ngoja tuone. Kwa chemistry itakuwa imeishia hapo tunawakabidhi watu wa biology. Wow. Mtu wa biology tafadhali. Wakati naendelea mapulizo yao, baada ya biology naomba tumalizie. Ehe, mashallah. Tafadhali wanaochukua matukio. Walikuwa ni upande wa tena. Subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri kidogo. Hapo mlio simama hapo nyie, mwenye simu hapo. Mnahusika kwenye practical hii? Naomba kama usiki na sogea nje kabisa tafadhali. Itapendeza. Na tunaokoza wengine ambao kwenye meno. Ni watu fanye hivyo. Asante. Haya. Haya mgeni rasmi kama unavyoona walikuwa ni watu wa chemistry, sisi tunaingia watu wa biology. Yaani madaktari wenyewe pure. Mama wanyoshe. Yaani kidato cha 6 tunaohitimu masomo yetu kwa mwaka huu 2024 ni 152 kwa mchanganuo ufuatao. PCB 31, CBD 43, HGL 24, HDK 24 na HKL 30. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka miwili, shule yetu imefanikiwa katika mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuungana na shule mbalimbali katika kukuza taaluma kupitia kufanya mitihani mbalimbali ya ujirani mwema, yani moko na pleneta, joint examinations. Namba 3, changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio, hapakosi changamoto. Hivyo, shule yetu inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa uzio wa kudumu, yani imara, katika mabweni, hali inayopelekea kutokuwa na uhakika wa usalama wa mali zetu na maisha yetu kwa ujumla. Namba 4, malengo. Ndugu mgeni rasmi, licha ya changamoto zinazotukabili, sisi wanafunzi wa kidato cha 6 bado tunayo malengo yafuatayo. Kufaulu mitihani ya taifa, yani NECTA, kwa madaraja mawili tu, yani daraja la kwanza na daraja la pili, kwa kuzingatia kauli mbiu yetu inayosema tokomeza division 3, tukiwa sambamba na kauli mbiu ya shule inayosema hard work beats success. Namba 5, mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza kujengea uzio wa kudumu kuzunguka mabweni ili kuboresha hali ya usalama wetu na mali zetu. Hivyo sherehe hii ya mahafali ya 9 kwa wanafunzi wa kidato cha 6 inaambatana na maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa masomo ya elimu ya juu sekondari katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 1752 kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 6. Wanafunzi kidato cha 6 wanaohitimu masomo yao mwaka huu 2024 jumla yao wako 152 kwa mchanganuo ufuatao. Taasisi ya PCB wako 31, taasisi ya CBG wako 43, HGL wako 24, HGK 24, HKL 30, hivyo jumla yao wako 152. Aidha, shule ina jumla ya walimu 38, walinzi wawili na wapishi wawili. Pia shule ina walimu wa muda 9 kwa sababu ya upungufu mkubwa wa walimu wa masomo ya sayansi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inasimamia shughuli mbalimbali zikiwemo za kitaaluma na nidhamu, usafi wa mazingira na mwili, michezo na burudani kwa wanafunzi. Pia shule yetu inasimamia vikundi kama FEMA Club, PCCB Club, Scout na vikundi mbalimbali vya kidini ambavyo hujishughulisha na kuelimisha vijana kuhusu kujitambua, afya ya uzazi, ukakamavu na maadili ya kidini. Shughuli zote hizo hufanyika kwa kuakisi kauli mbiu ya shule inayosema jitihada katika kazi huleta mafanikio au hard work bears success.
mafanikio kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu hufanya vizuri katika nyanja ya taaluma kama ifuatavyo. Mwaka 2020 tulikuwa na division 1 10, division 2 67, division 3 44, hatukuwa na division 4 wala division 0. Mwaka 2021 tulikuwa na division 1 11, division 2 60, division 3 63, hatukuwa na division 0 wala division 4. Mwaka 2022 tulikuwa na division 1 29, division 2 60, division 3 50, lakini tulikuwa na division 4 2 na division 0 hakuna. Mwaka 2023 division 1 ziliongezeka zikawa 55, division 2 70, division 3 31, hatukuwa na division 0 wala division 4. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mafanikio haya, kwa wale ambao walikwisha maliza masomo yao hapa shuleni, baadhi yao walichaguliwa kuendelea na masomo katika vyuo mbalimbali vya elimu ya juu, baadhi wamejiunga na vyombo vya ulinzi na usalama, na wengine wamekuwa jasiriamali na hivyo wamejiajiri wenyewe. Sisi kama shule tunaahidi kuwa tutaongeza juhudi na maarifa katika kutenda kazi ili kuzidisha mafanikio hayo maradufu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Changamoto zifuatazo zinahitaji utatuzi wa haraka. Moja ni ukosefu wa uzio kwenye mabweni ya wasichana, hali inayosababisha wanafunzi wa bweni kuvamiwa na wezi hadi kuibiwa vifaa na mali zao. Kutokuwa na kompyuta za kutosha, hali inayopelekea shule kumudu kusajili wanafunzi 15 pekee katika mitihani ya kitaifa kidato cha 4 kwa somo la tehama. Changamoto hii pia inasababisha walimu na wanafunzi kushindwa kupata vitabu vilivyoko mtandaoni kwa sababu maktaba ya shule haina hata kompyuta moja. Mnafundishwa vizuri na mnafaulu wote. Na hata hivi ninavyoongea, baadhi ya walimu wenu wako kwenye kujinoa ili kuhakikisha kwamba maandalizi yanakuwa mazuri katika kufanya mtihani wenu wa kidato cha 6 ambao utafanyika mwezi Mei. Kwa hiyo kwa kusema hayo, hatuna wasiwasi na nyie. Tunaombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Tunaamini mtafanya vizuri, na sisi hatutaki division 0, 4 hatuzihitaji, hata 3, kwa sababu kidato cha 6 ni wanafunzi ambao tayari wameshajielewa na walifaulu kutoka form 4. Kwa hiyo tunaamini kwamba mnao uwezo wa kupata division 1 na 2 na kisha mkalitumikia taifa hili na kuwa watu wema kama mlivyotuonyesha hapa. Msingelelewa vizuri. Nadhani katika hatua hiyo mzingefikia. Kuanza darasa la kwanza mpaka form 4 ni kazi ngumu. Lakini kutoka form 4 hadi form 6 ni kazi ngumu. Wapo ambao mlianza nao lakini leo waliishia njiani. Niendelee kuwasi mwena jitihada, kwa sababu jitihada zako ndio zitakufanya uwe na mafanikio mazuri. Lakini pamoja na kumjua Mungu, kumwabudu Mungu na kumtumaini ya Mungu. Ndugu zangu, wageni waalikwa, nadhani tuko pamoja hapa kwa ajili ya kushuhudia hili jambo. Kwa hiyo niendelee kuwaombea sana ili muweze kuzifikia ndoto zenu ambazo mmezianza. Ndugu mgeni rasmi, hii shule nadhani ulianza nayo wewe ukiwa diwani katika kata ya Kitongosima. Na leo umeitwa kuwa mgeni rasmi katika shule hii ya sekondari kidato cha 6. Kwa hiyo unajivunia kwa sababu ulianza nayo wewe na mpaka leo iko chini yako kwa mbunge katika ng'ombe. Mimi wale vizuri kabla ya kufanya mitihani. Ili tuone ufaulu ambao sisi na wazazi tunautegemea. Wazazi wenu wamewaandaa kwa muda mrefu tangu chekechea, shule ya msingi, olevo na leo ilevo. Wametupa gharama kubwa hawa wazazi. Wangefurahi kuona matokeo mazuri zaidi. Na mimi hili kuwa shule ninajidhihirisha kwa sababu ni simu nyingi sana ninazozipokea. Watoto walio mbali
walio kwenye shule mbalimbali wanataka kuja Lugege sekondari. Nimekuwa nikimsumbua sana Saimu wangu hapa juzi, akaniambia basi hao wote wanaotaka huku shule ya sekondari Lugege na shule ya sekondari Magu zimejaa, sasa tuwapeleke kwenye shule ya sekondari ya Mwanza. Kwa hiyo kuwa shule, sina shaka wewe na timu yako kwamba mnafundisha vizuri, ndio maana wanatamani wazazi kuleta watoto. Sasa msingi wa masomo yote ni hesabu, lakini pia msingi wa masomo ya sayansi ni chemistry. Katika kueleza kwenu hapa, nimeona kwamba tunakwenda kupata wataalamu walioiva. Najua kuna kati ya wataalamu na wataalamu pia walioiva. Watu mnaweza kuwa wataalamu, lakini kuna wataalamu waliofanya nini? Walioiva. Maana yake nini? Walimu hawa, walimu wenu hawa hawajawahi kufanyiwa assignment kule shuleni. Sasa na nyinyi mtakapokwenda vyuo vikuu, usikubali, fanye mwenyewe. Kozi weki, jitahidi wewe mwenyewe ili kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu walio iva. Sasa tafanya mitihani. Mimi naona mko social kweli. Wale waliokuwa wanaelezea yule wa chemistry na PCB, mmenifurahisha sana.